wanaonifuatia, niambie mimi kwamba utaniokoa. Amen. Ine, waonee haya na kuaibika hao wanaoniemelea maisha yangu. Warudishwe nyuma kwa aibu hao wanaozuia mabaya zidi yangu. Tano. Wawe kama makapi yapeperushwa na upepo, wakikimbizwa na malaika kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Papa mtombo. Bala imkanda wanzambi. Amen. Amen. Yepo filakana ne badi bafilakana nani? Urwishe badi balwangana nani? Amen. Ukwata ngabu mkese ne ngabu munene. Amen. Ujuke biebe kwa kukwa chisha. Patula jifuma ne chola kwa kukanda nabi badi bangipata. Amen. Ambile moyo wanyine. Amen. Lupandulwebe. Amen. Kinai. Badibangeba moyo wanyi bafuishibo bundu. Bagepe shibwe badi bangidikisha malu mabi. Ne. Uke kungenzela bipi na shibwe. Babu anda kajibwe. Itan. Bikala biyabubu bisota kumpala kwa lupepele. Bachi di mwanjelo wa yepo wa ubipata. Amen. Amen. You know, the devil, Shetani, ikiwa, okay, so, ntasema mkinyanja, mudani. The enemy. Yeah, the enemy. Good. Wamena kufunilani choipa. The one who's searching bad for you. Visa mbwerera eka. You return to him. And Mulungu amutamangisa. And the God is searching is Mungu anamkimbisa. Kama tunafuata ili nani tunashuka nayo chini. If we read the verse until down. Biblia nasema, the Bible saying, asaba niweke ni teko, then they put the traps. Muile distraction. In that distraction, bobe nyumba tabambia muile biteko. First people they are going to find themselves in their track. You know, one thing kile mita mieleza pa siku ya leo, kile the things that I will tell you today. Mimi nasema unapita mu bitu bia mingi. I know you pass in many things. You know, ataka tunakwenda mu Bible mwenyewe. If we go in the Bible, Biblia inatuelezea sema, the Bible saying, asabu ulikuwa wakati moya, yes, the time, paranza kubebaka kiwete, they are taking the lamb, handicap, yeah. Bana muweka pa mlango ya kanisa. They put him in front of the church. Me Biblia nasema. Then the Bible say. Peter. When Peter. Na John. And John. Bale baranza kuenda njia kuenda kuomba. They are going to pray. Bana mueleza sema ikiwa. You know. Mbena tuyafika kote kule. Before we reach there. Biblia nasema. The Bible say. Pa mlango ile baranza kumuweka. At the door that he was sitting. It was a beautiful gate. Ilikuwa mlango mzuri. Anasema ilikuwa fashi mzuri. It was a beautiful gate. Unaweza kuyo uko Canada. You can be in the Canada. Me hauna participate ya pata bintu bile ba Canadian beko nabio. But you are not participate to receive the things that Canadian used to receive. Unaweza kuwa uko fashi pazuri. You can be in the good place. Me hauna keep apa. But you have nothing. Unaweza kuya uko pa fashi mwa kusema kutoka hapa ni prime minister. You can be at the place that you from here to there is the premier minister. Me auna na participate ya kitu kyokyota. But you are not participating in anything. Paka kama uko na Mungu ndani yako. If you have God in you. Bana paka mkutanisha pa mlango. The time they find him on the door. Bana mweleze sa ikiwa God. Then they say if God. Wala silver. Or silver, atuna nayo. We don't have. Mekile tuko nakyo. But what we have, shimama. Stand. Amen. Utembe. And walk. Mekama tunasoma pale mu Biblia. If we read in the Bible, akulamuke pale hapana. Let's stand just right there. Paka kwenda kumukamata kumukono. They went and grabbed him on the hand.
You know, I'm telling you today. Kile kiwete is that alingia mukanisa. Basi wanaanza kumdude. Is it him? How I na ye? Is it him? Amen. This is a prophetic word that I'm telling you. In ma semo prophetic. The place fashi ile. The place ya kanyanga. You did not even utakanyanga hapo mjina na Yesu. Fashi la uyakwenda. The place that you did not go. Utakwenda mjina na Yesu. In the name of Jesus. Amen. Njukuri kiwete kilikuwa paka pale kishaikala tu. The problem was there sitting there. Mais pas He's not the one. You know, parlez par disciples, parlez Paul and Peter and John. Wakati ya Pierre na Jean. Wanasema, they were together. Barikuya pamoya. Ile went together. They went pamoya. Kama tunangalia mu Bible. If we read in the Bible. Iko ibana mentioninga 32 times. Bana isema makumi tatu na mbili. Let be together. Tukue pamoja. Kama tuko pamoja. If we are together. Miracle tafanishi. The miracle gonna happen. Kama tuko pamoja. Tutafaa kitu kimoja. Kama tuko pamoja. Tutafaa kitu cha kushangaisha baadaye. We're going to do something that people will start looking on us. Amen. God is saying something. Mungu yuko anasema kitu. Shadrach, Meshach and Abednego. Bana wapeleka ku province. They send them in other province. Wasa kule ku province kule bali kwenda. The province that they went. Barenda kuomba nani? They went to worship who? Barenda kuomba Mungu. They go to pray God. Na batu yako. And the enemy. Bariona. They see. Asa Shadrach, Meshach and Abednego tulibatafutia rufu. Shadrach, Meshach and Abednego, we are looking for their death. Me, but baraba pandish, they glorify them. Baraba pandish, they glorify them. Njo vile na mwe Mungu atanipandisha. It's the same with you. Ikiwa kama ina wewe. Yes, ikiwa kama ni matoto yako. Yes. Mungu atabapandisha. Na Mungu anasema, anaanza na wewe hapa sasa. Ikiwa kama kukua miliardari mufami enu wenjo wa kwanza. Kama kukua mtu wa kuomba Mungu mufami enu wenjo wa kwanza. Kama kukua mtu wa tashanje fami enu wenjo wa kwanza. Why? Yes. Mungu wananza na weye. God will start with you. Vya sasa. The new life. Alleluia. Alleluia. Shadrach, Meshach and Abednego. Barikuya kama sisi hivi. They were like us here. Amen, papa. Me paka sauti le bari sema kwa Mungu asema Mungu wetu le tuko naomba. According to the way that they say that the God that we are praying. Ile kwa Rome chapter 8. Is in the book of Romans chapter 9 verse 8. I tell you that the tongue have a certain power. Ya kusema. Inaweza kuchange kitu kiokiote. It can change everything. Mpaka kama unasema. Njoo hata Biblia yenyewe inasema. The Bible says. Asema hata mlima. Even the mountain. Mpaka kama unasema sauti. Njoo itatoka. Kama uko na ria. If you are crying. Una ria painful.
ufonoke. Uko naria, you are crying. Maumivu, hakuna kenye kile utapata hapo. Nothing you're gonna get. Paka utoshe sauti. But just take the weight. Paka utoshe sauti. Take the weight. Paka utoshe sauti. Say the weight. Ndio pale Mungu atakushikia. It's the time God will. Kwa siku ya leo. Today. Kile kioto unapita. Everything that you are passing through. Ikiwa bari kulandishia. Even they lie to you. Ikiwa ni kukazi. Even at the way. Ikiwa ni mafami. At the family. Mina mienezea sema. I tell you that. Kiko nenda njo mwisho yake. This is the end. Njo mwisho yake. This is the end. Mungu. God. Ego naanza na wewe historia ya sasa. Is going to start you from here. Mubatoto yako. In your children. Mubwana yako. In your husband. Mubibi yako. Mufamili yako. In your family. You know, unisi kuikana sema no mina pita ma problemu ya mingi. You can see that I pass in many problems. Niko Christian. I am a Christian. You are not born again to suffer again. Au kuzaliwa mara ya pili nje uteseka. Ile problem wana, you know one thing. Kile tunapasha tunayua na kuekemea kwa kabisa. One thing that we need to know and to trust on it. Tamieleza kitu kimoja. I will tell you one thing. Mungu kama shakukupenda. God if he love you. Utono unapata kitu kizuri. You can get something good. Kinakuponyoka tu mikono. Then he went out just like that. Kumbe unatafuta sasa upate the best. Kile ulipata kilikuwa kizuri. You find something good. Me Mungu unatafuta the best of the best. Me Mungu anapenda upate kizuri kupitia kile. Kitu kile unapaswa unayua. That the things you must know. Jo kitu kile unapaswa unayua. The things you must know. Mungu ndiye tunaombaka. Ni Mungu wetu. Is the Isa God. Na ashakuyua bila tunatafuta. Na ashakuyua sasa mshaje kupeleka watoto wangu mmoja. And you know that he cannot take us. Kama unapenda kupata decision ya wewe mwenyewe. If you want to make a decision. Utapata problem. You're going to have a problem. Njo kile ikiwa kama tunaangalia kwenye kule tunatoka shepo wote. If we see the place we are coming from all of us. Kuko makuteta. The problems coop yeah because Jew they didn't make a nice decision abakufanya decision mzuri in life mumaisha if you are specially sons or daughter of God kama uko mtoto ya Mungu in everything mambo yote give thanks to God unapaswa kushukuru in good and in bad bibaya. Give thanks to God. You will see the hand of God upon your life. You will see the hand of God upon your idea. You will see the hand of God upon everything that you have done. I'm going to ask each and every one to stand. Hallelujah. We are going to pray. We are going to pray that God, Mungu afungule mafani yetu. God to open our family. Mungu atubariki. God to bless us. Mungu abariki batoto yetu. God bless our children. Ikiwa ata wakati ya mariage. The time of marriage. Ikiwa wakati ya kufa mtoto wako unaolewa. The time that your daughter is going to get married. Kushukua mtu mwingine aba represente. Must know come someone to represent. Ikwe paka wewe mwenyewe uye pale present kuna ni una sisi yote. Mungu atakupatia nguvu. God is going to give you the power. Mungu atakupatia nguvu. God is going to give you the power. Tutaenda kuomba kwa Mungu leo. We're going to pray to God today. Tutamwelezea Mungu. We're going to talk about vile alipromota. The way he promoted. Shadrach. Meshach. And Abednego. Apromote ma vie yetu. Apromote ikiwa mikario yetu. Atutoshe flashi letu uko. Atupeleke flashi ingine. Tuteka sura hiyo leo. Unesiko unatumika kazi. Ile kazi amipende. Mungu wa Shadrach. But the God of Shadrach. Meshach. And Abednego. Eko kapable siku ya leo. Njia kukunyambula. Take you high. Chochote kile unawaza kwa siku ya leo. Presence ya Mungu iko hapa. Tutaomba. Na Mungu. Mungu. God.
atakugusa na atafanya miracle uvi yako ikiwa kama una problem ya sante venuko kulukula lukula Mungu eko kapasa ya kutosha yote change my life. Change my life. Remove everything that is upon me. De utoshe kitu chote kibaya kiko ndani yangu. Take everything that is in my life. Ikiwa malari. Even the sickness. Ikiwa kitu kibaya. Something bad. Tosha. Just take it out. Kwa siku ya leo. From today. Nishipenda kama natoka hapa. Mavenjo yako. Iwe natoka na hapa pale. You go with it. If those are going to school, just tell God that starting from today, change my mind. I need to be the first. Everything that is religious, I need to hear it. You know, one thing that I give to the person who you in the Bible, there was Penina and Anna. You go Penina and Anna. Penina, alikuwa na watoto. You were saving. Ana kukua tena mtoto mmoja. He did not have any. But in the entire Bible, Mwandiko, pale bali mubariki ana mtoto. The time they bless Anna with the child. In the entire Bible, Biblia, you won't read that Penina again. Ah, tukusome tena Penina. Hatukubaya tena watoto yake. We don't know even the children of Penina. Hatukuyua hata moja. We do not know even one. Me tunaya watoto ya Anna. Children of Anna. Kuanzia leo, kama Mungu anakubariki, God bless you. Yote bila unaanza kupita leo, hatutaki barua tena bana. You cannot count it. Ikiwa pengine balibarikiwa mbele yako. If other gifted before you, me baraka ya Mungu atakubariki. The blessing that God gonna give. Itakuwa pure. Itakuwa ingine. It gonna be the in the other form. Mbona mieleza vya kwe? I'm telling the truth. Ukamate sauti mbona mieleze. Just uombe kiochote kile utaomba pasipu ya leo. Ask everything that you need. Mungu atakupatia. God is going to give na Mungu atakujibu. And God is going to answer your prayer. Na Mungu atakupatia ikiwa kiochote kile utaomba pasipu ya leo. Give you everything that you need. Let us pray. Tutaomba. You know, God is saying, petition everything to me. Asema mulete yote kwangu. Twendeni tumlombe Mungu yoyote tunatafuta kwa siku ya leo. Tumuone kama Mungu asante. Let us ask everything that we need. Let us pray in 2 or 3 minute time. Our God and our Father, in the name of Jesus, we honor you and we glorify your name. Baba, mwenye neema na rehema, because you are so wonderful. So worthy to be praised. Our God and our Father, bless your children. Bless your God in the name of Jesus. Kwa sababu Mungu mwenyeweka wote basi mtakatifu. Uko Mungu mwenyeweka wote basi mtakatifu. Kwa Yesu mwenyeweka wote basi mtakatifu. Pima na sasa kwa sababu ya pesa hata askon. Na leo sasa mtakatifu. Kwa sababu ya sana tu. Oh God. Sema ya Kongo. Jesus my God. Thank you Jesus. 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 Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. If there is anyone, who wants special blessing, and a penda benediction, or special encounter with God, and a penda relation with Mungu, walk to the front. Welcome. If you see by the realm of the Spirit, come on now. Mukiro, wangaye kumbele. Just see in front. Utaona kuko kitu kingine. You see the sample. Utaona sapeko ya Spirit ya Mungu. You see the presence of God. Utaona kuko kitu kingine unatafuta. If there is something that you see, kumbele. Just come on.
Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Almighty Lord. Yes, Lord, in the name of Jesus. Our God and our Father. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Our God and our Father, in the name of Jesus. Yes, Lord.